Karibu tena katika mkasa wetu wa kusisimua unaokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na kwenda kwa jina la Lusajo Holland. Twende pamoja. Haraka askari wakasogea na kulizunguka gari huku wakiwa na silaha. Wakaamuru kushuka kutoka ndani ya gari huku wakiwa wamenyoshia silaha kwenye gari, huku askari wengine wakiwa wamejibana kwenye gari yao ya polisi na kunyoshia silaha pia katika gari aliyokuwepo Bi Husna pamoja na Godi. Godi wakati huo mapigo yake ya moyo yalikuwa yakimwenda kwa kasi sana kiasi cha kuangusha jasho, lakini Mama Mwenye Nyumba hakuonyesha wasiwasi sana kama ilivyokuwa kwa Godi. Godi akataka kumlaza Lina kwenye kiti kisha ashuke, lakini Mama Mwenye Nyumba akamgeukia na kumuonyesha ishara kama ya onyo kuwa asishuke. Askari wakaanza kutoa vitisho vya kushambulia gari endapo atahesabu mpaka tatu na wasitoke. Wakaanza moja, mbili, na kabla hawajamaliza tatu, Godi haraka akamweka Lina chini ili ashuke. Kuona hivyo, Mama Mwenye Nyumba yaani Bi Husna akashuka haraka kutoka kwenye gari. Aliposhuka tu, askari wakamwamuru kulala chini, lakini hakufanya hivyo. Taratibu askari wawili wakawa wakimsogelea kwa tahadhari ya juu sana, wakifanya mfumo wa kulindana. Nadhani kwa wenzangu na mimi tuliopita jeshini kidogo tuko tunaelewa napozungumza mfumo wa kulindana. Godi alikuwa akitweta kwa hofu sana huku akichungulia dirishani. Askari wale walipofika karibu na aliposimama Mama Mwenye Nyumba, huku akiendelea kumlazimisha kulala chini, ghafla askari aliyekuwa mbele akashusha silaha chini na kuamuru askari wengine kushusha pia silaha chini. Huko akitazamana na Mama Mwenye Nyumba kwa muda kidogo, kisha akasema, "Ah, kumbe ni wewe mama. Ah, samani madam." Mama Mwenye Nyumba hakuongea kitu zaidi ya kugeuka taratibu, kisha akaingia ndani ya gari na kuwasha tena gari. Wakati huo gari ya polisi ikatolewa barabarani. Akaipita gari ya polisi. Godi alikuwa haamini kile alichokuwa kikiona. Akabaki akiwa amedua. Wakati huu akawa tayari amekwisha anza hata kumwogopa Bi Husna. Ubaya zaidi, licha kuwa alikuwa akiona yale yaliyokuwa yakiendelea, lakini hakusikia sauti ya lolote lilokuwa likizungumzwa pale nje. Akawa hajui ni nini hasa askari walizungumza na Bi Husna. Akawa akijiuliza Bi Husna ni nani hasa, kwani askari hawakuhitaji hata kukagua gari licha purukushani zilizokuwa zimekwisha kutokea na hata kunusurika kugongwa moja kati ya askari wa doria. Hili likawa limeanza kumpa hofu Godi. Akaanza kuwa na wasiwasi hata huko alikokuwa akianza kuelekea. Wakati huu Mama Mwenye Nyumba alikuwa akiendesha gari kwa kasi sana.
bila kuzungumza lolote lile. Ndani ya dakika chache wakawa wamefanikiwa kufika katika eneo la hospitali, ambapo Lina akaingizwa hospitali kwa ajili ya matibabu ya dharura. Akafanyiwa vipimo na kugundulika kuwa alikuwa hai, lakini daktari akawa na mashaka kidogo. Bahati nzuri alifanikiwa kutibiwa moja kwa moja na mdogo wa Bi Husna, lakini akawa na mashaka ikiwa watapona, basi kuna uwezekano hata kuwa na uwezo wa kuwa na kumbukumbu tena. Huenda asiyakumbuke tena yaliyokwisha kuwa ametokea, na huenda akawa hata na matatizo katika mfumo wake wa akili. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Gudi, ambe mdogo alikuwa kilia, tofauti na yule Gudi jasiri. Wakati huu mama mwenye nyumba alikuwa amemkumbatia katika mapaja yake. Gudi ambaye alikuwa kilia kila alipofikiria yale yaliyokuwa yamekwisha kutokea, moyo wake ukawa kimuuma mno. Ilipotimu majira ya saa 11 alfajiri, mama mwenye nyumba akamchukua Gudi na kumrudisha nyumbani, na kabla hajamshusha kwenye gari akambusu Gudi na kumwambia kuwa nakupenda sana Gudi, nipo tayari kufanya lolote lile, kupigana na yoyote yule kwa ajili yako. Alikuwa akiongea huku akitazama macho ya Gudi yaliyokuwa mekundu sana kwa kulia, huku akiwa anazongwa na machozi. Mama mwenye nyumba alipokuwa akimwangalia Gudi akaanza kutokwa na machozi pia, kisha akamkumbatia Gudi ambaye naye akamkumbatia Bi Husna, huku wote wakilia kilio cha kwikwi. Bi Husna akiwa amemkumbatia Gudi akawa akimwambia, nisamehe sana kwa haya niliyokusababishia Gudi, najua mimi ndo sababu, lakini nilifanya haya yote sababu nakupenda mno, nakupenda Gudi, na sikujua kama ulikuwa na mtu, naomba nisamehe Gudi. Gudi hakujibu lolote zaidi ya kuwa maneno haya yalikuwa ni kama yamechochea kilio cha Gudi. Akaongeza kilio cha kwikwi, na baadaye Bi Husna akamwachia Gudi na kumfuta machozi kwa kupitia mtandio wake, kisha akambusu. Akachukua pochi yake ambamo akatoa pesa nyingi, na kumwahidi sio muda mrefu angerudi kumchukua waende tena hospitali. Akamkabidhi Gudi kijita cha pesa, kisha akawasha gari yake na kurudi haraka Mikocheni ambako awali alikuwa ametoroka. Gudi alipofika nyumbani akawa akifanya usafi kwa kufuta damu iliyokuwepo katika sakafu na kufua nguo zilizokuwa zimekwisha kujaa damu, damu ya Lina, huku akilia wakati wote. Alipomaliza akachukua simu yake na kujiraza kitandani, kisha akaiwasha tena. Alipoiwasha tu moyo wake ukashtuka pa!
ziliingia message nyingi mno kutoka kwa baba yake, akionyesha kuwa na wasiwasi sana juu ya hali yake. Haraka haraka akapiga simu kwa mjomba wake Mwakabona. Ilikuwa ni simu ambayo haikuita sana, iko imepokelewa. Ilipokelewa na baba yake ambaye alionyesha kuwa na wasiwasi sana, lakini Godi akamhakikishia kuwa yupo salama. Baadaye akapewa kuongea na mama ambaye akafurahi mno kuongea na mwanae, lakini muda mwingi licha kumsisitiza mama kuwa yupo salama, mama akawa kimkazia, lazima kuna jambo ananificha mwanangu. Mimi nakujua wewe Godi, wewe ni damu yangu mwanangu, wewe ni sehemu yangu mimi, nafsi yangu inanishuhudia upo kwenye matatizo makubwa sana mwanangu, licha kuwa unanificha. Maneno haya yalifanya nafsi ya Godi ikaumia sana, kwa sababu ni kweli alikuwa kwenye matatizo, tena alikuwa akielekea kesi nzito sana, kesi ya mauaji. Baadaye ili kulimaliza hili, akaahidi kutuma kiasi kikubwa kidogo cha pesa pale nyumbani kwa ajili ya kumalizia ukarabati wa nyumba ndogo iliyokuwa ikijengwa pale nyumbani kwao. Kidogo ikawapa amani wazazi. Baadaye alipokata tu simu, ikawa inaingia simu kutoka kwa bosi wake. Hapa mapigo yake ya moyo yakawa yakimwenda mbio sana. Ndipo akili ikawa inarudi kuwa hakuenda kazini katika siku hii. Ikaita kwa muda mrefu kidogo, akatamani asipokee, lakini baadaye akaamua kuipokea. Alipoipokea tu, baada ya salamu, bosi wake akawa akimpa pole. Hii ikamshtua kidogo, kwa bosi wake alikuwa amepata taarifa kwa hali yake ya kiafya si nzuri kidogo, ndio maana hakufika kazini. Bila kujiuliza sana, akaona hii ndo fursa. Godi akashukuru na kukiri kuwa anaumwa sana, licha kuwa na wasiwasi kidogo. Mara baada ya kukata simu, akawa akijiuliza ni nani atakuwa amepeleka taarifa hizo ofisini, au ni Bi Husna? Lakini wakati huu pia akawa akijiuliza maswali mengi mno kichwani, kuwa Bi Husna ni nani hasa? Kwa nini askari walipomwona walikuwa wakitetemeka na kumwachilia pasipo hata kukagua gari, licha ya madhira kubwa iliyokuwa imekwisha kutokea, pamoja na mikiki mingi ambayo almanusura askari agongwe? Kwa nini walimwacha bila hata kukagua gari? Alikuwa akijiuliza hayo na asielewe hasa bado Bi Husna ni nani. Wakati akiwa akijiuliza hayo, ikaingia namba ngeni katika simu yake ambayo akaipokea. Halo. Yes, halo. Naongea na Godi. Sauti kutoka upande wa pili kasikika. Ndio. Unaongea na Godi. Wewe nani? Godi akauliza. Mimi ni mama yake na Lina. Nimeambiwa ametoka masomoni Uganda na amekuja kwako,
alafu nampigia simu hapatikani toka jana. Kama yupo naweza kuongea naye hapo. Nimejikuta sina amani. Nahisi mwanangu hayupo salama. Ilikuwa ni sauti kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni mama yake Nalina. Mama yake Lina akaongea wakati huu. Godi alikuwa amekaa kimya akitazama begi pamoja na simu ya Lina iliyokuwepo mezani, asijue la kujibu. Ndani ya sekunde chache sana kichwani akawa amepita mambo mengi sana. Tukutane katika sehemu inayofuata mkasa huu wa kusisimua. Mtunzi na msimuliaji wa mkasa huu na kwenda kwa jina la Lusajo Orland. Ningependa kukumbusha, usisahau kusubscribe, pia kucomment hapo chini. Lakini pia tunapatikana Instagram kama jabali_media. Unaweza kutufollow pale kwa kupata updates nyingi zaidi. Asante kwa kuwa pamoja nasi.